Saa moja kwa moja, utakuta kwamba watu kuwa na wasiwasi kuhusiana watakaojitokeza kwa sababu labda pengine alikuwa kwa hakuna kiti cha ugavana, wakasema labda tano litachanganya, lakini ukiangalia kufikia sasa zimehesabiwa takriban kura 200,010 na 2 asilimia 57.47 tayari zikiwa zimemwendea Raila Odinga kwa tiketi ile ya Azimio la Umoja wa Kenya, na asilimia 40.44 ikiwa zinamwendea kwa zile ambazo zimehesabwa, sio zote, lakini katika zile fomu ambazo tumeweza kuzipata upande ule wa pili. Ukienda mwaka 2022 Rashid, naam, labda utapa hapo mwaka 2022 uangalie turnout 2017, kumradhi. Na baada tuende katika 2017 tuangalie ilikuwaje. Waliweza kujitokeza 59%. Naam, 59%. Na sasa hivi ukiangalia pale ambapo tumeweza kukaribia ni 50%, na nakumbuka kwamba bado lakini hatujamaliza idadi ya hizi. Hawa ndio waliweza kusajiliwa. Kwa hiyo labda tuna imani kwamba labda wote wamejitokeza kupiga kura. Maana yake tujua ndio kufikia sasa. Lakini kwa kura zile ambazo tumeweza kuzipata sasa hivi kuweza kuzifanyia kazi ni kura 200,010. Kumaanisha ni 50% ya ile ambayo unaizungumzia. Lulu, kwamba kutoka 60 mpaka 30. Lakini tuelekee pia vile vile katika eneo moja wapo hili la Kakamega. Ambapo Kakamega ukiangalia mwaka 2017 asilimia 74.94 walijitokeza kuweza kupiga kura, huku mshindi akiwa anaenda na asilimia 86.66, takriban kura 404,083. Wakati huo mgombeaji wa urais kwa tiketi ya Jubilee akiwa Uhuru Kenyatta akipata kura 63,369. Je, tuangalie kwa hivi sasa tunapokuwa tunaendelea kufuatilia kura hizi za mwaka 2022 hali ikoje katika maeneo ya Kakamega? Ni kwamba 39.32%, kwa idadi kidogo imeshuka kwa kiasi fulani. Mhm. Hivyo ndio hali halisi, mtazamaji, kwa hivi sasa. Tupate kufahamu washindi wetu siku ya leo, ambapo washindi waliweza kutajwa kuanzia hapo jana. Tupate jedwali la washindi.